asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikiwa kule kila naikuja kunitaka niwe na mchumba, wazazi wangu wanakataa, huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa. Baadaye ukafikia wakati nikasema sasa mimi wadogo zangu wakawa wamesha olewa, mimi nipo. Ndio. Sema sasa mbona siumwi? Mishoe nikasema hapana, sasa mimi nitakaje wenzangu wana watoto? Siku moja bwana bed. Madaktari walisema walichunguza hawagundua tatizo, lakini kilichofuata walikupa sindano tu za kuwa unachoma kila baada ya muda, lakini nazo hazikuleta matunda yoyote. Tatizo hasa ilikuwa ni nini kama ugonjwa ulikuonekana? Tatizo ilikuja kugundulika kwa sababu ugonjwa haukuonekana. Sisi tunaomcha Mungu tunajua kwamba tuko katika dunia yenye vita. Shetani hakupenda kuniona mimi ninaimba. Shetani hakutaka kuona mimi ninamwabudu yeye. Inawezekana katika uimbaji wangu wengi walibarikiwa. Kwa hiyo shetani akawa ametuma jeshi lake kwangu. Kwa hiyo ile jeshi la shetani ndio lililokuwa linanikamwa damu yote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini nimekujibu. Naona nimeelewa. Ndio. Asante mtendelee. Naona sasa nikafikiri mwenyewe na kutafakari. Nikapata huyo mchume, ibidi nipige magoti. Nikamwambia sasa Mungu, unaijua hali yangu. Na mimi ni mwanadamu. Na umri wa kuolewa umeshafika. Naomba kama ni mapenzi yako huyu baba ndio awe mume wangu, na akishakuwa mume wangu nizae naye watoto. Nikasema amina, kwa jina la Yesu amina. Kwa hiyo Mungu alivyo ajabu kweli. Tunasoma neno lake ya kwamba Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Amen. Mungu alinibariki nikaolewa, ingawa ndugu zangu wengine walichukia. Walichukia sana, nilikuwa na kakaangu hakunisalimia kwa sababu naye pia alikuwa anashughulika sana na mimi. Akaona sasa si huyu sasa atakufa, na alikuwa ananipenda sana kakaangu. Huyu si atakufa, sasa tunampoteza huyu. Lakini mwambia kaka, sitakufa. Mimi tangu nimeombewa na mchungaji Kitula sijawahi kuishiwa damu tena. Na ninajiona mwili wangu ni mzima, niko salama. Sitakufa. Akaangu akasema haya, hakuamini. Nikakaa, Mungu alivyo waajabu, nikaa nimebeba ujauzito, nikazaa mtoto wa kwanza, sikuishiwa damu. Wa pili, sikuishiwa damu. Wa tatu, wa nne, wa tano. Hivyo hivyo, sikuwahi kuishiwa damu, hapana. Nina watoto watano. Ndio. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Huo ndio uponyaji wangu. Nataka niwatie moyo wasikilizaji. Kuna watu wengi sana, hasa tunapokuwa katika umri ule wa ujana, ni umri mbaya sana. Mwalimu uliyokuwa unapendezwa na nyimbo za vijana, angalia sana vijana wako. Umri huo ni mbaya. Ni mbaya. Unaweza ukasimama nao kuimba lakini hawajanyosha njia zao. Nitaka niwatie moyo ya kwamba ndio wamjue sana Mungu wao, wamkumbuke, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Hakuna lisilowezekana kwake yeye anayeamini. Kikubwa zaidi, tulisome sana neno la Mungu, tumtafute sana katika maombi, tujibidishe, tusome bila kuchoka, kwa sababu katika neno la Mungu au katika kusoma neno la Mungu tunajipatia maarifa. Mimi sikuwa na maarifa kipindi hicho, pamoja na kwamba nilikuwa nimebatizwa, nikisali, ninaimba mwimbaji mzuri, lakini sikuwa na maarifa ya Mungu kwa sababu sikulisoma neno lake. Kwenye Biblia kuna siri kubwa ya Mungu. Kwa hiyo nawatia moyo ndugu watazamaji ambao wananitazama mimi, ya kwamba nipo hapa kwa neema ya Mungu. Ndio maana leo ninasimama mbele yenu kumwaibisha shetani na kuwatangazia wote ya kwamba yupo Mungu mweza wa mambo yote. Amen. Tukishika neno lake na kutii amri zake tutakuwa na uzima wa milele. Asante sana na Joy kwa ushuhuda huu mzuri. Tayari na wito kwaya.
Asante sana wageni wetu wanaandaa vyombo vya kuimbia. Watazamaji wetu, tunapoendelea na kipindi chetu, mkumbuke kuwa tuliwaomba mtupatie jina sahihi la kipindi chetu na kura zenu tunaendelea kuziomba. Jina la kwanza tulilopendekeza ni Uamsho. Jina la pili Jana na Leo. Jina la tatu Semanae. Jina la nne Enzi Hizo. Katika majina hayo manne tunaomba ututajie jina moja wapo na kura yako tutachukua tuihesabu. Ikimpendeza Mungu leo tutapata rasmi jina la kipindi chetu. Kwa sasa karibu kusikiza mahubiri kwa njia ya uimbaji kutoka kwa watumishi wa Mungu waliotiwa mafuta. Hawa watajieleza baadaye ni kutoka wapi. Sura ya 20 mstari wa kwanza na kuendelea.